Katika hatua muhimu ya kuimarisha mapambano dhidi ya utapiamlo, mkurugenzi wa idara ya sera na uratibu wa shughuli za serikali katika ofisi ya Waziri Mkuu, akiambatana na viongozi wengine kutoka wizara ya Afya, Tamisemi, pamoja na uongozi wa shirika la GAIN, amefanya ziara ya ufuatiliaji wa maendeleo ya utekelezaji wa afua za lishe mkoani Iringa, ambapo lengo la ziara hiyo ni kufanya tathmini na kuongeza uelewa kwa umma kuhusu msaada unaotolewa na shirika la GAIN kwa chama cha wakusanyaji wadogo wa nafaka na wanachama wake, na jinsi inavyosaidia serikali kusonga mbele katika matokeo ya afya ya lishe nchini Tanzania. Jina langu naitwa Paul Sandawe, ni mkurugenzi idara ya sera na uratibu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Tumekuja kwenye ziara hii mkoani Iringa ikiwa ni sehemu ya ufuatiliaji na tathmini wa utekelezaji wa afua za lishe. Ziara hiyo ni sehemu ya mpango wa kutathmini maendeleo ya urutubishaji wa unga wa mahindi kwa wanufaika wa msaada wa kiufundi na vinyunyizi 50 vyenye thamani ya milioni 70 vilivyotengenezwa hapa nchini na kampuni ya PEC chini ya usimamizi wa SIDO na kugawiwa kwa vyama vya ushirika vya wasindikaji wadogo na wakati wa unga wa mahindi katika mikoa ya Iringa, Kilimanjaro, Manyara, Mara na Kagera. Ofisi ya Waziri Mkuu ndio mratibu na msimamizi wa utekelezaji wa mpango jumuishi wa masuala ya lishe. Kwa hiyo tumekuja Iringa kama ikiwa sehemu moja ya sehemu ya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa afua za lishe. Na kimsingi leo tumekuja kwa makusudi kuja kukutana na wasindikaji wa nafaka na particularly unga wa mahindi, kuangalia wanavyoongeza virutubishi katika unga wa mahindi. Kama unavyokumbuka, mwezi wa Oktoba Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mashine za kuchanganyia virutubishi katika unga wa mahindi. Kwa hiyo baada ya uzinduzi ule ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu aliufanya, tumekuja kuhakikisha kwamba katika mikoa ambayo ilipo mashine za kuchanganyia virutubishi kwenye unga wa mahindi, iwapo mashine hizo zinatumika. Lakini vile vile kuhamasisha wananchi waweze kutumia unga wa mahindi ambao umeongezwa virutubishi. Kwa hivi sasa hapa nchini, unga ambao umeongeza virutubishi ni lazima kwa wasindikaji wakubwa wale wa viwanda vikubwa. Kwao ni lazima kuhakikisha kwamba unga ambao wanauzalisha unakuwa umeongeza virutubishi. Lakini kwa wazalishaji wa kati na wadogo bado swala hili sio la ulazima. Lakini tunawaambia kwamba tunapokwenda sasa, baada ya serikali kuwezesha kupatikana mashine hizi za uchanganyishaji wa virutubishi kwenye unga kupatikana kwa bei rahisi, tunapokwenda sheria itakuwa ni ya lazima kwa wazalishaji wa unga wa mahindi wadogo na wakati, ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaweza kupata unga mahindi ambao umeongezwa virutubishi na hivyo kuweza kupunguza tatizo la utapiamlo pamoja na udumavu katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa ambalo tumekuja kulitekeleza hapa mkoani Iringa. Shirika la GAIN, yani Global Alliance for Improved Nutrition, linalosaidia kutoa ushirikiano wa kimataifa wa kuboresha lishe, linaunga mkono juhudi za vyama hivi katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula chenye virutubishi muhimu na salama, na linachukua nafasi muhimu katika kuboresha matokeo ya afya na lishe nchini Tanzania. Jina naitwa Acha Dingemera, natoka shirika la GAIN, ni manager katika mradi wa urutubishaji vyakula. Mkoa wa Iringa ni moja kati ya mikoa mitano ambao mradi wa GAIN wa kusapoti urutubishaji wa unga tunafanya kazi. Mikoa mingine ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara na mkoa wa Mara. Na sisi tunafanya kazi, tumeshirikiana na wasindikaji wa mkoa, tukashirikiana wakaweza kutengeneza umoja wao ambao tayari umeshasajiliwa, ushirika wa wasagishaji. Lakini kupitia ushirika huu ndo kama GAIN tunaweka support ili swala la urutubishaji katika mkoa huu liwe endelevu. Wakati wa ziara hii muhimu, viongozi wa serikali wameangalia maendeleo yaliyofanywa katika kuboresha upatikanaji wa unga uliorutubishwa na mchango wa viwanda vidogo na vya kati hapa nchini. Mpango huu ni muhimu hasa katika maeneo kama Iringa ambapo kiwango cha udumavu kiko 57%, kiwango kinachotia wasiwasi na kupelekea kuelewa nyuma ya malengo ya maendeleo endelevu ya 2030. Support tunayoitoa kwa hawa wasindikaji ni pamoja na mafunzo juu ya viwango vya ubora na viwango vya urutubishaji, masuala ya usalama wa chakula. Lakini vile vile GAIN imeenda zaidi ya pale, ikaweza kutoa msaada wa mashine za kurutubisha ambazo mkoa kwa hata mkoa huu zimetolewa mashine 14
kwa ajili ya kama chachu au kama chachu ya kuanza urutubishaji ambazo imetolewa kwenye ushirika, lakini ushirika unawapa wanachama wake. Lakini kumekuwepo na makubaliano kwamba hizo mashine wanachama watakuwa wanachangia kidogo kidogo, na kinachochangishwa sasa kinakuwa ni kwa ajili ya kuwanufaisha wanachama wengine. Lengo ni kwamba wasindikaji walio wengi katika mkoa wa Iringa waweze kuzalisha unga uliorutubishwa, unga unaohitajiwa na jamii hii. Kwanza ukiangalia katika moja ya tatizo, Iringa ni moja kati ya mikoa ambayo ina tatizo la lishe. Kwa hiyo sisi kama wadau, na sisi tunaungana na juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunapambana na kupunguza tatizo lililopo. Malengo makuu ya ziara hiyo yalikuwa ni pamoja na kuongeza uelewa wa umma kuhusu nafasi muhimu ya wasindikaji wadogo na wakati wa unga wa mahindi katika kupambana na utapiamlo. Pia kutambua changamoto za wasindikaji wadogo na wakati wa unga uliorutubishwa ili ziweze kufanyiwa kazi kuhakikisha unga uliorutubishwa unapatikana kwa wingi na hasa mashuleni. Lakini hawajaishia hapo, kwamba katika ziara hiyo ilikuwa ni kutoa ujumbe muhimu kutoka kwa wawakilishi wa serikali ili kuongeza utetezi na hadi kuelekea elimu ya lishe. Mimi kwa majina naitwa Neema Kweba, ni afisa lishe kutoka ofisi ya Rais Tamisemi. Tumekuja leo katika mkoa wa Iringa kwa ajili ya kutembelea wanaofanya shughuli ya kuzalisha unga wa mahindi ulioongezwa virutubishi. Kama mnavyofahamu kwamba katika nchi yetu tuna matatizo ya utapiamlo, na katika jitihada za serikali kuona ni namna gani tunaondokana na matatizo haya ya utapiamlo nchini, kuongeza virutubishi ni kati ya afua muhimu ambayo imeonekana ikifanyika vizuri inaweza kutusaidia kututoa katika viwango vya udumavu na matatizo madhara ya utapiamlo tulivyonazo sasa kuelekea katika viwango vizuri. Kwa hiyo tuko hapa leo kuona jitihada ambazo zimefanyika katika mkoa wa Iringa, kwa maana tayari wapo wazalishaji wa unga wa mahindi wa nao ongeza virutubishi, ambao hawa ni wazalishaji wadogo na wakati. Serikali ina sheria ambazo zinatumika sana kwa wazalishaji wa unga wakubwa. Kwa hiyo hata unga tunaoutumia unaozalishwa na Bahresa, Wazania, wazalishaji wakubwa wa unga walioko nchini tayari walishaanza ili zoezi la kuongeza virutubishi. Lakini kama tunavyofahamu, wananchi wengi wanatumia bidhaa hizi zinazozalishwa na wazalishaji wadogo na wakati. Hivyo nimekuwa ni muda muafaka sasa kuwafikia wazalishaji wadogo na wakati ili kuhakikisha kwamba jamii yetu inaenda kupata bidhaa za lishe zile ambazo zinaenda kuleta tija kwenye afya, lakini kwa ajili ya kuongeza kupunguza matatizo ya udumavu. Na haya matatizo tunasema tunayaona zaidi kwa watoto, lakini pia hasa yana athari kwa vijana wa rika balee pamoja na wanawake. Kupitia ziara hii, wadau mbalimbali watafikiwa, ikiwa ni pamoja na wadau wa umma na wasio wa umma, washirika wa utekelezaji, mashirika ya kijamii, mashirika yasiyo ya kiserikali na kimataifa, na watu wenye ushawishi katika jamii, ili kuwaweka pamoja kwa kitu kimoja na kushirikiana kushughulikia changamoto za lishe nchini Tanzania. Kwa majina naitwa Godfrey Ngo, ni mzalishaji msindikaji wa sembe. Ya kwa soko la sembe yenye virutubisho, kweli mwitikio bado haujawa mkubwa sana. Kwa sasa soko tunalotegemea kubwa sana ni katika taasisi za serikali, especially mashule ndio soko kubwa tunalotegemea. Lakini kwa masoko ya mtaani na walaji wa kawaida, kiukweli mwitikio bado haujawa mkubwa kutokana na elimu haijatolewa ya kutosha kwa walaji hawa wa sembe. Kitu kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni hamasa, especially kwa serikali kutoa elimu sana especially kwa hawa walaji, ili kuweza kulifikia soko, kwa sababu watu wengi hawajapata elimu ya haya madini tunayoyasindika katika hizi sembe. Kwa mfano folic acid, zinc, watu bado hawajui kwamba haya madini ni yanasaidia nini. Kiukweli sisi kama sisi wasindikaji tumepata hiyo elimu, tunajua kabisa kwamba advantage za kutumia unga wa virutubisho ni hizi, lakini walaji kama walaji bado hawajapata elimu. Kwa hiyo mwitikio bado ni mdogo sana, ambao walaji wanakosa elimu hiyo. Mpango huu unaendana na dhamira ya shirika la GAIN ya kusaidia mifumo endelevu ya chakula na kuboresha upatikanaji wa mlo wenye lishe, hususan kwa jamii zilizo hatarini. Ninaitwa Eliza Muhema, jina la biashara EM Intertrade.
ninajishughulisha na usindikaji wa unga wa mahindi, sembe na dona. Kitu cha kwanza ambacho kimenihamasisha mimi kama mrutubishaji ni namna ambavyo nimeona zile faida za virutubishi kwa mlaji wa sembe, kwamba vinaongeza madini ya joto, vinaongeza madini ya zinki. Nikizingatia kwa mfano mkoa wetu wa Iringa, japokuwa sisi tunasindika, tunazalisha kuuza na mikoa mingine, lakini tunaona watu wengi wamezoea kutumia unga wa mahindi ambao umekobolewa. Manake umetolewa virutubishi vyote. Kwa hiyo ambacho kimetuhamasisha kutumia virutubishi na kuwauzia wananchi bidhaa hii ni kutokana na faida ya yale madini ambayo yapo kwenye vile virutubishi, ambapo vitasaidia watu kupata lishe. Tofauti na hivyo, kikubwa zaidi ambacho kimetufanya tuhamasike, kwa sababu sio wananchi wengi wanaotumia unga wa dona. Wananchi wengi wanatumia unga wa mahindi yaliyokobolewa. Kwa hiyo virutubishi ni muhimu sana kwa sababu ya ule umuhimu wa madini yaliyomo ndani ya virutubishi. Soko la unga wenye virutubishi halijawa kubwa sana kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu bado elimu inatembea. Kuna watu bado tunazungumza nao, tunawaelimisha. Mwanzoni wengine wakawa wanasema virutubishi labda vina madhara fulani, basi tunarudi kuwapa elimu. Kwa pamoja na kurutubisha, bado tuko kwenye elimu ili sembe yenye virutubishi ikubalike zaidi sokoni. Ziara hii ni ushuhuda wa juhudi za ushirikiano kati ya serikali na shirika la GAIN katika kushughulikia changamoto za lishe nchini Tanzania. Na naitwa Benedict Mnyema, ni mzalishaji wa sembe na mfanyabiashara. Lakini changamoto ambazo tunazokutana nazo baada ya kupokea elimu hii ya kwamba tuwe na bidhaa au nafaka zinazorutubishwa kwa ajili ya kuondoa udumavu na mambo mengine ya kiafya, tunakutana na changamoto ambapo ni kwamba elimu bado haijatolewa ya kutosha, kitu ambacho watumiaji wanakuwa wanasita kuanza kuipokea na kuitumia kwa kiwango ambacho tunachokitarajia. Hivyo tunaiomba tu serikali iongeze elimu ili kwamba kila mtu ajue kwamba virutubisho havina madhara ila vina faida katika miili ya binadamu. Kwa hiyo kikubwa sana tunachosisitiza ni hicho, ni elimu, kwa sababu kama ambapo elimu labda isipotolewa au ikitolewa kwa kuchelewa, ina maana wafanyabiashara ambao tupo tayari kwenye system, kimsingi tunakuwa tuna kwa namna moja ama nyingine tunaua mitaji. Tunaua mitaji kivipi? Yani wateja ambao uliokuwa nao zamani ambapo ulikuwa hurutubishi, wanaposikia unarutubisha na hawajapata elimu ya kutosha, na wale wateja wa zamani nao wanakimbia. Ila wachache kati yao baada ya kuelimisha sana au waliopata elimu ndio mnaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunasisitiza sana elimu itolewe ya kutosha. Kwanza wananchi kuongeza matumizi ya unga ambao umeongezwa virutubishi, kwa sababu kwa sasa bado asilimia ya wananchi ambao wanatumia unga huu ni mdogo. Bado kuna dhana potofu ambayo ipo kwamba unga huu unapoongeza virutubishi unakuwa na madhara. Tumekuja kuhamasisha kwamba unga huu hauna madhara na yote, na badala yake una faida kwa wananchi. Kwa hiyo utaongeza matumizi kwa wananchi, lakini pia kuongeza elimu kwa wananchi kwamba tunapopunguza tatizo la udumavu nchini na utapiamlo, jamii yetu inakuwa na nguvu kazi ambayo ndio tunahitaji. Tunazungumza masuala ya ajira. Watu kupata ajira ni lazima tuwe na watu wa nguvu kazi ambayo ina afya iliyo kamili. Tunazungumzia elimu, watu kuwa na elimu iliyo bora, kufaulu uweze kuongezeka. Tunatumaini kwamba wananchi wakipata elimu na kutumia vyakula ambavyo vimeongezewa virutubishi, na pia nguvu kazi ya nchi yetu itakuwa ni nguvu kazi ambayo inahitajika kwenye viwanda, kwenye mashule na sekta nyingine zote, na hivyo kwa ujumla, kwa maana maendeleo, nchi yetu itaweza kupiga maendeleo hatua na maendeleo ambayo ni kubwa zaidi. Utaona kwamba virutubishi vinavyoongezwa katika unga sio vitu ambavyo ni hatari kwa maisha. Ni lishe ambavyo vinapatikana katika vyakula tunavyovitumia, lakini kwa sayansi na teknolojia tulionayo,
kuna namna ambavyo viinilishe hivi vimetolewa kwenye vyakula na vimetengenezwa kwa namna ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye vyakula kwa maana ya kuongezewa sasa, ili mtumiaji anapotumia tuwe tuna uhakika kwamba anapata viinilishe, kwa sababu tunafahamu kwa kutumia vyakula vingine vya kawaida either katika uzalishaji au katika uchakataji wa vyakula viinilishe huwa vinapotea. Kwa hiyo kwa afua hii inayotekelezwa ya kuongeza viinilishe au virutubishi kwenye vyakula au kwenye unga, basi tuna uhakika kwamba mtumiaji anaenda kupata viinilishe moja kwa moja. Na viinilishe hivi kama nilivyosema hapo awali havina madhara, kwa sababu vimethibitishwa na taasisi zote zinazothibitisha ubora nchini. Kwa hiyo ni salama kwa ajili ya matumizi ya wananchi, ni salama kwa ajili ya matumizi ya watu wa rika zote, kuanzia watoto mpaka watu wazima hata wazee. Kwa kwanza kuwa na umeme wa uhakika, na mradi mkubwa ule ambao unatekelezwa wa bwawa la Julius Nyerere na uko kwenye hatua nzuri, na tunadhani kwamba kabla ya mwaka 2025 tayari uzalishaji utakuwa umekushaanza na umeme umeingia kwenye gridi ya taifa. Lakini kwa sababu megawati zake ni zaidi ya 2000, ina maana kwamba pia kutaweza kuwa na uwezekano wa gharama hizo kupungua. Kwa hiyo nadhani ni kuhakikisha kwamba serikali inafanyia kazi hilo, lakini pia vile vile kuimarisha miundombinu ya usafirishaji umeme ili kuweza kuwa na uhakika, kwa sababu unaweza kuwa unazalisha umeme lakini usafirishaji ni changamoto. Kwa serikali yafanya wote mawili kwa pamoja. Kwanza kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi pamoja na mradi huu mkubwa wa maji, lakini vile vile kuimarisha miundombinu ya usafirishaji. Tunadhani kwamba miradi hii ikikamilika kwa pamoja, gharama za umeme inawezekana zisiwe zinapanda kwa kiasi kikubwa kuweza kumkandamiza mzalishaji mdogo au mfanyabiashara. Zitakuwa kidogo ni stable, himilivu, na hivyo kumwezesha huyu mzalishaji kuweza kushindana kwa urahisi na sokoni, lakini vile vile kuweza kupata faida ambayo anatazamia kuweza kuipata. Nadhani kwa ufupi niseme tumewasikiliza na tumeyachukua haya, na hii ziara ambayo tumekuja kuifanya leo ni mwanzo. Tutakuwa na ziara nyingi na zitakuwa ni endelevu, na mkoa umeahidi kwamba pia utafanya kikao na wadau, na nyinyi pia ni wadau, kwa mtashirikishwa kuweza kuona jitihada ambazo mnazifanya, changamoto ambazo mnazo, na kama mkoa kutoka hapa mlipo tuwezeje kwenda mbele zaidi, na ikiwezekana Iringa hiyo ni moja kati ya mikoa ambayo ni mfano katika kupunguza swala la utapiamlo au udumavu kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni washukuru sana kwa ukaribisho na utayari wenu.